Praise the Lord. Good morning, my viewer. This is Champion TV, and we are here to share the word of God together today. My name is Pastor Kenyatta, Mountain of Peace Worship Center. And I've been talking about the mind of a winner. And today, we can have a word from the book of Proverbs, chapter 24, verse 10. And the Bible says, if you faint in the day of trouble, your strength is small. Ukizimia siku ya tabu, nguvu zako sio mingi. Na Mungu angetaka ya kwamba tuwe watu ambao wangeaminika na kubeba watu wengine. So kuna watu ambao wako na imani wakiongea, wako na imani wakifikiria mambo, but in time of trouble they shrink. Asubuhi ya leo, I know you are going through over a lot of trouble. Maybe you are there, you are confused. You don't know what even to do from now, where to go, who to consult, or who to call. Maybe madeni mekufunika, bako na shangaa sasa babu, auctioneer are coming, are on the way coming. But the Bible mesema hapa, the strength of a man is not measured by where he stands in time of prosperity and grace, but how he behaves in a time of shaking and trouble. And also we can connect all this saying with the Bible. If you faint in the days of trouble, your strength is small. Hakuna mwanadamu ambaye ako dunia hii, every great person who ever lived, they all of them faced a lot of trouble. But we are here to challenge our challenges. Asubuhi ya leo, you can stand on your ground. Wenye ukoma waine walikataa kuzimia, wakati waja, they rose up, waka face their trouble, na waka sema, if you go there, we can save our life. So hawakuzimia, they could not allow the spirit of fainting. Wazimie. Kwa nini nazimia asubuhi ya leo? Mwingine hata unanisikiza unaangalia hapo Champion TV ukiwa kwa kitanda hapo. Maybe on that seat, just sleeping there, waiting there, you don't know where to go. Rise up, inuka, wacha kukubaliana na hizo trouble. Trouble your troubles. Challenge your challenges. Confront your issues. Stand on the ground. Be counted today. This is the day the Lord has made for all of us to rejoice and be glad in it. Don't become a victim, but become a victor. In the name of Jesus Christ. Mtu kama Daudi, alikibizwa na Sauli. Lakini hakuna mahali tumesikia Daudi alisema ya kwamba, nimeinua mikono. Kwa nini unainua mikono? Kwa nini unaachilia maisha yako? Ni vizuri usimame wakati kama huu. Kama ni biashara na imekataa kuendelea, amuka leo, enda ukaanzie tena. Kama imeshindikana, enda ukafungue ingine. Afadhali uondoke kwa nyumba siku ya leo, uende ukasaidia wale ambao wako na kazi wanafanya. For the Bible says, our strength is not measured in time of abundance, but in time of scarcity and in time of trouble. I know you are going through a lot of trouble, but I know there is untapped potential inside your spirit and your heart. Why don't you dare today and stand out and be counted in the name of Jesus? Tunapoenda kuomba, nimekupitia hapa kwa ITV ya Champion, uweze kukujengwa, uweze kuinuka tena. Maybe uko na mipango mibaya, tunafikiria mimi naweza kunywa dawa. Change your mind, change your thought, be counted, stand out. Na Bwana atakutia moyo, na Bwana wa mbinguni awabariki. Nataka tuombe. Baba wa mbinguni, ombea msikizaji wangu anapitia a lot of trouble. Na wengine wanataka kufanya maamuzi mabaya. Lakini kulingana na vile unakobali imetuambia, tukizimia siku za tabu, nguvu zetu ni ndogo. Najua wako na nguvu za kustahimili majaribu, na chochote kiko mbele zao siku ya leo, watasimama. Wengine waondoke waende kazi, wengine shule, colleges, wengine wakatafute biashara. Lakini najua Mungu wetu, Mungu atawabariki katika jina la Yesu. Uwainue Mungu wa majeshi, wengine waenda kwa ibada za kuomba, na mahali popote wengine ni wahubiri Bwana. Watie moyo wa kufanya kazi yako katika jina la Yesu. Mimi naitwa Pastor Kenyatta, Mountain of Peace Worship Center. Namba ya simu 071 40 20 44. Shalom, shalom. Kuwa na siku ya baraka, imejaa utukufu wa Bwana. Tuonane kesho. Jesus name.